Wero kama mwiro leli Ino ni tutorial Yoro githa ka Ka intro kwa kwa Mugithi Githa kwa hedi ya mwodo ataraina Hedi ya mwodo ini ya tekuniko uka ike mwodo wadhaka Hedi ya bago kira kwa nikarwe bora ina Liuli Kika hula kwa ruba ini Kwa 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 intro kwa ruba, kwa bridge kwa ruba Sa, yuka hula kwa atireka nyamu kwa uguo on the key of C on the key of C day when you take a C C when you take a string number 5 or what did you take na jina to me take a string number 1 Number 6 on the same fret. Na hiki doi nashika string number 5. So, niku mba hali C. Wadi hali G. Wadi G then wadi hali C. Unu waka hiki buka hura gomu. Ok, hura li. Hura ga C, unji tila si buka hura besi. String number 5. String number 5 waka hura on the third fret. Waka hura on the second fret. String number 5, the same string. Open string number 5 fara so ne wa kinya ha busy kora down up rona ne That's how I go about it. You work in your hand. Yeah. What's your car? Go about it. Thank you, subscribe.